Katika sehemu hii ya tatu na ya mwisho, tunaenda kuona jinsi ya kuzima moto kwa kutumia fire blanket. Blanketi maalum la kuzimia moto. Fire blanketi ina uwezo wa kuzuia joto mpaka nyuzi joto 600. Haiungui kirahisi na moto. Kwa hiyo unapochukua fire blanket yako, ukaenda kwenye moto, unachokifanya, unaenda kuukava moto. Kumbuka, huna haja ya kuidumbukiza katika maji. Lenyewe kavu lina uwezo wa kuzima moto na haliungui na moto. Kwa unapomaliza kukava, unabana ili hewa ya oxygen isiweze kuingia. Baada ya hapo, kama kawaida, unafungua ile bana ili gesi isiendelee kutoka. Ni matumaini yetu umejifunza mambo mengi sehemu ya kwanza mpaka ya tatu, na utaendelea kujifunza nasi. Endelea kujifunza, endelea kufollow.